na kome jame bukam ni kuban niko na stoko we juanga yeziland wenye riang na tumenda sumasham siti use gani ya choti takam stupid boy bana ai zimbe ni boy zidai. Si unajua mimi ndo minot DF bako zangu zote zilitokana na shada moshada sikutambua hadi waganga niucho mashada iwe usiku ama mchana. Yeah. Ni kwa toy collab hata hiyo ngoma evidence hadi video iko. Evidence hadi tena wenyewe wako kwa hiyo video. Sasa hiyo ndio evidence wako kwa hiyo video. Na walincha hiyo ngoma. Unasikia? Alafu tukibonga hivyo wanasema waganis, wanasema ati maboy wa huko na bongo fala, lakini watu wanabonga fact. Kenya watu wanabonga, watu wanabonga fact. Sasa tuko either ado zao. Ati juu ati wameomoka tuko either ado zao. Si tuko idha tu ile respect. Alafu tena wasisahau mta. Ngo sauna mbogi. You miss Madi, miss Madi mimi mtu nimemjulia Kamola. Akiwa bado chini, alikuwa chini, alikuwa amekombolea na nyumba na mtu alikuwa ni short wawili. Mimi na bonga fact. Si ati ni mtu nimemjua ati akiwa kwa TV. Mimi nimemjulia akiwa Kamola. Na pia anajua kwangu na mimi najua kwake. Hata saizi nikimpigia anachukua simu. Na asikia nikimdis. Lakini mimi si uko either dis. Lakini kuna Kenya walidugu walikuwa na ngoma. Ngoma yangu mpya. Bogigenjo ameniibia ngoma yangu mpya. Niko with the manza buda niko jab. Kila time Bogigenjo si unajua ni ama Taliban. Kila time nikiwa na smart kitira nikiskank. Si unaona ile kwa collab. Bogigenjo si unajua Taliban kama hiyo kukigenja choo wazi wanaturanga. Lakini ama jamaa hiyo ngoma likuja nikaikuta imetolewa. Una understand Kenya na bonga buda the other way round. Ewa meituwa tena kivi ingine. Saa uwezi jua kama ni hile. Lakini in real sense utatumia hiyo vida uone hiyo ngoma ukombai hiyo ngoma ya Wamocho. Hiyo Wamocho na hiyo ngoma yangu. Asiri mindo niloibia. Lakini Bogigenje, mimi Kenya ninaweza penda kuambia mimi sitaki support. Bro wangu ni producer na niko na video manager. Pia mimi si msanii wa underground vile. Na mimi ni mnoma tena kitu ya last year mjenye na kwa mjue. Na kama mko fiti, hakuna haja ya beef, je ni rap battle. One on one. Mimi naitangua stupid boy Bazenga Daddy. Ndio hiyo sasa. Kama ni rap battle. Mimi naenda kwa 20 minutes. Ivy, kenye mina, kenye kitu yote nimebonga ni fact na mwenye ata ntresa ni tresa. Misi ogopi mutu. Yo, adika makawa simde wenye iwanja ki. Most wanted killer imani wanja pi. El chapo uneza ni tele njavati. Luku diriba ndiyo vitu nakana fi. Umojeri yang ni kabari yang. Tiga sanka senke tukoko buang. Kama dela ni kongeso ni mavundo na tiang. Na mamoshi za shashola na inzagi kwa lang. Nipe shada, nipe tuki jasu kinyanye. Nisikie nikani komas pale zabe. Tukajipurure na wadas mabademu ni kuinsagiria nisa kusachi. Sina feeling, so siwezi kachi kama kawa. Sinting, smadu tu upachi governor. Kuwa kula, nduki za malaz general. Na fufua, inena kiglati. Na kome jame bukam ni kuban. Niko na stoko weju wanga yeziland. Wenye riang na tumenda sumasham. City use gani ya choti takam. Stupid boy bana. Ai. Zimbe ni boy zidai. Si unajua mimi ndo minot DF. Bako zangu zote zilitokana na shada moshada. Sikutambua hadi waganga. Niucho mashada iwe usiku ama mchana. Yeah.